Karibu Usawa TV na usubscribe now. Wafadhili wa siku hii au waandalizi wasiendelee na mashine ya kifaa 15 hayo. Jamani asante mgela anaweza akaipita ngarawa wakati wote. Mgela anaweza akakitamu akaiweka nyuma, lakini bado lakini kulitam bado angali anatembea vita kumi bado hajipenduka mgela, hajipenduka mgela. Karibu sana kumwona na kumwona wingi wanakuja kusaidi kumakaro jamani. Watazamaji na muona makali wetu sasa amekaa katika nafasi ya tatu. Makali wetu amekaa katika nafasi ya tatu. Kiongozwa na nahodha huyu. Kapteni nahodha huyu. Ana nafasi ya tatu kwa nafasi ya tano. Yanga amepigwa, amewekwa nafasi ya nne hivi sasa. Bayabayo anashikilia nafasi ya tano. Kama mnavyoona Bakari wetu anaikamata nafasi ya tatu. Yanga nafasi ya pili. Bayobayo anakamata nafasi ya tano, lakini tunajokia mbele. Haya, kama mnavyoona sasa, Mugela unaye karibu naye. Huyo Mugela ana nafasi ya pili, lakini imewachwa kama mita 20 na kotikamu. Pambano huu ni mpambano mzito. Pambano ni mpambano mzito, ndugu watazamaji. Resi za leo ni resi za mafukara. Kama tunavyoona chombo kinavyoondoka kiongozwa na mpiga kitani Mugela, wanyamsii bado mabasi hawezi kuwacha Mugela, lakini amtaja Mugela kama nahodha katika kichombo. Tunakaribia boya kugeuza, na mpaka sasa katika ugeuzaji anaongoza Doti Kamu akiwa amemwacha Mugela mita kama 80 na uwanja mpira mita 80 amemwacha. Tunategemea kama unavyomwona, tunaangalia masafa, tunayakubali haya kwamba masafa haya ni mita kupungua 80. Sasa Doti Kamu anajitayarisha na kuanza kugeuza. Doti Kamu anajitayarisha na kuanza kugeuza. Jamani, ni utamu, ni utamu kuliko vile mnafikiria nyie. Au nahodha huyu bado ameshika nafasi yake ya tatu, lakini nahodha Hassan au Kapaya Mwicha Mtejenga anaona kama anasema tamnyang'anya hiyo nafasi ya tatu, lakini tutatoa matokeo baada. Anageuza, anageuza Doti Kamu, anageuza wa kwanza Doti Kamu, anageuza wa kwanza Doti Kamu. Anageuza Doti Kamu, Mugela anageuza. Inategemewa, lakini ugeuzaji utakuwa na umahiri sana. Doti Kamu anapitwa katika njia ya kugeuza. Mugela anafanya jambo lake fasta. Doti Kamu amefeli ukana kugeuza. Doti Kamu kafeli ukana kugeuza. Amefeli ukana kugeuza Doti Kamu. Na Mugela anayogeuza sasa ni Uti Uwesu. Uti Uwesu, Uti Uwesu pamoja na Mali Myenga wanageuza sawa sawa, lakini kutokana na umahiri wa ugeuza, Mali Myenga inaonekana kundi sana kugeuka. Anachukua nafasi ya pili kugeuza Mali Myenga, nafasi ya nne hapa. Bayobayo anageuza nafasi ya nne, nafasi ya tano. Mugela sasa amechukua nafasi ya kwanza, na Doti Kamu ameachwa kutokana na Tanga lilishuka. Tanga lilishuka kwa uzembe kabisa. Kwa hiyo Mugela anachukua nafasi ya kwanza kwa
Huyu hapa anazunguka, huyu anakuja sasa, ana nafasi ya sita, lakini huyo ni Kingo Bamgeni, ukamwita Togo. Huyo ni Togo na nafasi saba anaweka bendera nyekundu juu. Hatuja ni Ali Ndege. Ali Ndege anachukua nafasi saba kati ya kufika mfundani. Kwa hivyo katika maeneo haya tunayo anachukua nafasi ya anakimbilia nafasi ya anamnyang'anya nafasi ya 4 anamnyang'anya Usiwesi. Usiwesi anamnyang'anya nafasi ya 4 anaikamata bayobayo. Nafasi ya 4 ilikuwa ya Usiwesi lakini imenyang'anywa kutokana na Uzembe. Kama unavyomwona huyo bayobayo sasa anaheo nafasi yake ile ya 4 na tunategemea haya sasa kazi hapo. Kama mnavyoona pambano, kama mnavyoona ndugu mtazamaji, pambano huu leo ni hatari kabisa. Alikuwa nafasi ya kwanza lakini Nakutamu imepitwa wakati wa kugeuza na Mugela rais, sasa imeachwa kama mita 150 anapita bayobayo, atachukua nafasi ya tatu. Bayobayo jamani, bayobayo anaiwania nafasi ya pili. Kuna ndugu na zamani huyo mbele yetu ni Mugela, ambao Mugela alikuwa nafasi ya kwanza baada kupita Kuzembe zote tatu, lakini pambano huu bora kwenda hivi sasa hivi bado ndani ya mbali hapa. Sasa kama mnavyoona wachezaji wanaendelea kujamua yongarama na sasa hivi bayobayo anachukua nafasi ya kwanza katika pambano huu, anapita Mugela. Sasa tunaenda hivi sasa hivi jamani, Mugela ukati wote kwa hivi sasa, lakini ameshaweza kuizamua yongarama yake. Bayobayo sasa ana nafasi ya kwanza ya kurusha na Mugela amenyang'anya nafasi ya kwanza bayobayo, na imeachwa kama mita 150 lakini bado haijakuwa inatazamika zaidi. Hii hali chafu sasa kuchaguzi, wimbi limeinuka. Bakari Wesu ana nafasi ya tatu, bayobayo nafasi ya kwanza, Mugela nafasi ya pili, huyo Mugela nafasi ya pili, huyo nyuma yetu Kama nafasi ya tatu, na Bakari Wesu kule ana nafasi ya nne, na Mani Nyenga ana nafasi ya tano, na kule wa nyuma alikuwa ni 18. Naona matangazo yetu yamesita muda mrefu kutokana na hali ya bahari, hali iko mbaya. Mimi mwenyewe mtangazaji ni maji yote, lakini matangazo haya tunajitahidi kuyafanya yatahidi kunayatoa kama hivi. Na sasa tukiangalie chombo hiki cha bayobayo inavyopakua wimbi, ina nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa, na ikiwa kimewacha mita zaidi ya 500 wapinzani wake hawa. Ukitazama unaweza kusema hata mita 10,000 kimewacha Kama nafasi ya pili. Imechukua Bakari Wesu, Bakari Wesu ana nafasi ya pili kutoka sasa, imepita Kamu sinda mlezo kutoka sasa. Kwa kweli resi hizi ni resi za leo na maajabu, resi zimekutikana na vishindo vya bahari vikubwa, wimbi kubwa, hashiri hatuna, lakini hadi tunaendelea kuidhinisha siku hii ya Eid al-Adha, na bila shaka tuna furaha kubwa vile vile kwa kutembelewa na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mama Hamida kwa kuja Swaka na yeye kujumuika pamoja katika siku hii na kuangalia mashindano haya ambayo yalihudhuriwa na Waislamu wengi na waliokuwa sio Waislamu. Asante Mama Hamida, mkuu wa wilaya, tunawetu kila siku. Huyo ni nahodha bayobayo. Kwanza tunampa pongezi bayobayo kwa kuweza kupinda vizuri, na leo hukufanya makosa nahodha bayobayo katika upindaji. Asante Captain Hafidhi kwa kuweza kuongoza sikani yako vyema, lakini vile vile tunatoa shukrani za dhati kwako wewe Mwalimu Ibrahimu Juma Ndame kwa kukamata hiyo kama unyenyekezi vizuri sana. Asante sana. Leo tunasema hongera chombo hiki, na tutajipa kupa hongera na
ushindi wake itakuwa ni ushindi wa historia kabisa, kwa sababu tunafadhilia nahodha wake kuwa nahodha wa Mahinza kuweza kupiga chombo na kuweza kuwapita watu kwa dakika chache.